Kiria, tumesikia njazi kumaingia aje. Miezi nane sio kidogo. Na wanajifanya fanya hapa. Ingia ndani. Good morning, Mrs. Kamau. Please. Ebu ondoa hii mkono hapa. Ume sanitize? No, I forgot. Umeosha mkono? No. Na before, unishikishe corona hapa. Iko wapi maski yako? Maski yako iko wapi? Nilisahau nyumbani. Ebu songa nyuma. Songa. Mimi sijui kwenye mlikuwa mnaenda kutembea na wazazi wako, unarudi unaniletea tu corona mpaka hapa. By the way, barua yangu iko wapi? Yes, school fees. Yes. Kweli nilikuwa nataka barua ya kuenda wapi? Oh, mama alisema atalipa. Eh? Mama alisema atalipa. Alisema atalipa lini? Tamu wanu, ndiyo nimesema mulipe tamu wanu mmalize. Si mulikuwa mmesoma? Yes. Bas, nataka hiyo pesa. Nipatie barua yangu. Nyambula. Yes, Mrs. Kamau. Nataka school fees. Mom said she'll pay. Mimi sitaki kusikia venye mama yako wamesema. Nataka school fees. Na la sio hivyo, utoke urudi nyumbani. Mwambie kuna shule ya bure. Akikuingiza hapa alijua ninataka pesa. Get out. Kuli tutafanya.